Hujambo na karibu. Leo tunachambua jambo zito sana. Jambo linalotugusa sote, deni la serikali linalozidi kuongezeka na mzigo wa kodi unaotuelemea. Hili ndilo suala kuu ambalo Baraza la Maaskofu wa Katoliki Kenya wameliangazia katika kampeni yao ya Kwaresima ya mwaka 2026. Chini ya kauli mbiu pana ya Tuijenge Kenya ya haki, amani na umoja, tunazama kwenye mada ya wiki ya pili, ongezeko la kasi la deni la serikali na jinsi kodi za juu zinavyobadilisha maisha yetu. Sasa, wacha tuanze na msingi haswa wa kampeni yenyewe. Andiko hili kutoka kitabu cha Amosi. Yaani, si maneno ya kawaida. Ni kilio, ni agizo. Linatuambia haki si kitu cha kuombaomba. Ni lazima itiririke kama mto usiokauka. Hii ndiyo roho ya mazungumzo yetu leo. Ili kuelewa hili jambo kubwa, si lazima tuanze na namba na takwimu ngumu. Hapana. Kampeni hii inatuambia, tazama kwanza. Tuangalie maisha halisi. Na hapa tunakutana na Kabetu, msichana mdogo ambaye hadithi yake kwa kweli ni kioo cha maisha ya milioni ya Wakenya. Hebu tuone jinsi maamuzi makubwa yanavyoathiri meza yake ya chakula. Huyu ni Kabetu, ana miaka 10 tu, lakini tayari anajua maisha si mteremko. Familia yake ni kama familia nyingi sana hapa nchini. Baba anapambana na bodaboda, mama anahangaika sokoni. Hii ndiyo taswira halisi ya maisha kwa wengi wetu. Na hapa sasa, kitu kidogo tu kama mahamri ya shule kinageuka kuwa somo zito la uchumi. Fikiria hili. Bei imepanda karibu mara 2 kwa mwaka mmoja tu. Hii si habari ya vitafunio tena, unajua? Ni kengele ya hatari inayoashiria kuna shida kubwa zaidi. Na hapa ndipo moyo unagonga. Badala ya mahamri, Kabethu anapata kiporo cha ugali. Lakini cha maana zaidi ni maneno ya mama yake. Tunalipa zaidi kwa kila kitu, kodi zimepanda. Yaani, maneno haya yanaunganisha moja kwa moja shida yao na maamuzi ya serikali. Sio kwamba hawana bidii, ni kwamba bidii yao inamezwa na gharama. Wasiwasi wa wazazi wa Kabetu jioni si wao peke yao, ni wasiwasi wa taifa zima. Tunatozwa kodi kwa kila kitu, lakini pesa hizi za mikopo zinaenda wapi haswa? Swali lao ni swali letu sote. Na ili kulijibu, inabidi tutoke kwenye hadithi hii moja na tuangalie picha kubwa. Sawa, tumesikia hadithi ya Kabetu. Sasa kutoka kutazama tunaingia kuamua. Hapa ndipo tunatoka kwenye hisia na kuangalia ukweli mchungu, namba zenyewe na hali halisi inayounda hadithi kama ya familia ya Kabetu. Hebu itazame namba hii vizuri. Trilioni 11.3. Ni kiasi kikubwa cha pesa, inashangaza. Lakini si ukubwa tu wa namba ndio shida. Shida haswa ni kwamba hii ni 69% ya pato letu lote kama nchi. Yaani, tumeshavuka hata ule mpaka salama uliowekwa kisheria. Hapa ndipo chanzo cha moto wote huu. Sasa, deni hilo kubwa linalipwaje? Naam, mzigo wote unamwangukia Mkenya wa kawaida. Angalia hii orodha. Kodi ya mapato, ushuru wa nyumba, SHIF, NSSF. Haya yote kabla hata hujagusa mshahara wako. Halafu, unaenda dukani, unalipa VAT. Unaweka mafuta kwenye gari au bodaboda, unalipa ushuru. Yaani, kila kona unakatwa. Ni mzigo kweli. Hili sasa ndilo swali la trilioni 11.3. Pesa hizi zinaenda wapi? Tunaona barabara moja hapa, jengo kule, sawa. Lakini vipi kuhusu miradi inayoishia hewani, usimamizi mbovu, na lile neno ambalo hatupendi kulitamka, ufisadi? Huu ukosefu wa uwazi ndio unazidisha hasira na uchungu. Basi, kampeni hii inatupa dira ya kimaadili. Inatuambia hivi, kwa mujibu wa mafundisho ya kanisa, uchumi haupaswi kuwa tu kuhusu namba na faida, lazima umjali kila mtu, hasa yule aliyedhaifu zaidi. Na jambo muhimu sana, kumsaidia maskini si hisani, eti unamfadhili, hapana, ni haki yake. Serikali ina wajibu, si fadhila, wa kuwalinda. Sawa, tumeona hadithi, tumeona namba. Sasa tunahitaji kitu kingine. Nguvu ya ndani. Tunaingia kwenye tafakari ya kiroho. Hapa tunatafuta hekima na ujasiri ili tusikabiliane na haya yote kwa hasira tu, bali pia kwa matumaini.
Hadithi ya Yesu kugeuka sura mlimani ina ujumbe mzito kwetu leo. Kama vile alivyobadilika, nasi pia tunaitwa kubadilisha mioyo yetu na jamii yetu. Ile sauti iliyosema, msikieni yeye, ni kama Mungu anatuambia tusikilize sauti ya haki katikati ya kelele zote hizi. Inatupa ujasiri wa kusimama na kupambana na ufisadi. Na hapa sasa ndipo mpira uko kwetu sote. Tunaingia sehemu ya tenda. Kuelewa tu haitoshi, kuomba tu haitoshi. Ni wakati wa kuchukua hatua. Wajibu ni wetu sote kama raia. Hatua ya kwanza inaanza na wewe na mimi. Kujitazama kwenye kioo, tujiulize kwa uaminifu kabisa, je, nimekaa kimya ufisadi ukiendelea? Au labda hata nimeshiriki kwa njia ndogo tu? Ni swali gumu, lakini mabadiliko ya kweli lazima ianzie hapo. Halafu swali la pili, je, nimewahi kutumia sauti yangu kama raia? Nimewahi kudai kuona hesabu, kudai uwazi, au tumekuwa wale wa kulalamika tu vijiweni na kwenye mitandao ya kijamii? Wajibikaji unaanza na sisi kudai haki yetu ya kujua. Basi, tufanye nini haswa? Hapa kuna mapendekezo matatu ya vitendo. Moja, undeni vikundi vidogo mtaani kwenu, fuatilieni miradi ya serikali. Pili, elimishaneni. Soma, uliza maswali, zungumza na wenzako kuhusu mambo haya. Tatu, usiogope. Zungumza na viongozi wako, waulize maswali magumu. Kauli hii kutoka kwenye bango la kampeni inahitimisha kila kitu. Na tuuvunje mnyororo wa ufisadi. Yaani, ufisadi ni kama mnyororo, unatufunga sote. Na mnyororo hauvunjwi na mtu mmoja. Ni lazima tuungane, tuvute pamoja. Na tunamalizia na maneno haya mazito ya kutisha kutoka kwa Baba Mtakatifu Francisco alipokuwa hapa Kenya. Ufisadi si tu kuiba pesa, ni njia ya mauti. Unaua ndoto, unaua fursa, unaua matumaini, unaua maisha. Huu si mjadala wa kisiasa tu, ni vita vya kuokoa mustakabali wa taifa letu. Swali linabaki, tuko tayari kupigana?